Suboleng olengurane le Sidai TV herabaye sana bishana endama hengkolong edurara Jumatatu ondarikini tomon ongwan tela baliokuni telari longalifuniare wotikita mare na kulolomon tongoroki kaji Vivian Kanoi. Iderunye edurara endemare sekondari AKCAC tiarua ilo shule Kenya urete kaunde Narok nere jo kaunde komisyona le Narok Isaac Masinde. Iderunye irobirakina temarane gira alodu kuya irobiraki tiarua kaunde Narok. Irolimua jolo itengene o bayangalifuni tomon nelus o sita inatemata tiarua kaunde Narok. Erura na Masinde lilotungana kwa ira sima irabongo ngera tena rishara sita inatemata kitok ilo shule Kenya. Tuko na 10,892 candidates ambao wanafanya mtihani within Narok County. Wote nataka nichukue nafasi kwanza niwatakie heri njema wanapokuwa wanafanya mtihani. Na pia niseme kwamba tumeweka security ya kutosha kuhakikisha kwamba mtihani usiibiwe. Mtihani unapotoka hapa unakuwa escorted na askari wawili up to the examination center, na pia baada ya kufanya mtihani itakuwa escorted na security back to the container. Nataka tu nichukue nafasi nihimize wale ambao wanasimamia exams wahakikishe kwamba mtihani usiibiwe. Pia wahakikishe kwamba hakuna utumishi wa telephones, mobile phones in the examination center, na pia wahakikishe kwamba wanafunzi wasiibe mtihani. Nataka niseme kwamba wale ambao watapatikana wakijaribu kusaidia wanafunzi, basi sharia itachukuliwa kulingana na sharia ya Kenya. Ejo hirukuli omoni njere tuta kehoro governor ile Narok Samuel Ole Tunai. Tolo mono olimuni ajo kegire itabungo hilo Ben County. Enkare Narok heworeta tomba na ipita irgilat tombe siyasa. Irolimuwa kina ajo hege gilunore kina kiyasika tukul. Ilimuni ajo be mirasimake hilma saya nyora inabaye. Merore tomba na ipita irgilat le siyasa nisula krenari shara. Na ilebuwa siyasa tiatu ilo shule Kenya. Ureriko lagesha nilolo rekale MCA te woda Narosura majimu. Moto Ward John Olekayoni nerejo njere meisha kenone ori olosho lema tomba na ipesar gilata mukita bongo olosho tomba na ipesengelu noto olarikok tenarishara. Ejor kuli omoni njere hii minye nkishuye nyenti tona bola rinto mono unwan eradoyo silanka. Temurwa ontuka tekopokope county Narok elimurki likuwa jongole teiba heradokina karai hilo silanka nela ikinoi aitayose senlenyate nkarake misimisi ngole narijingwa nkawariete narishara ero limutuwa na lobisa nilo orbilisi ajarayo kitodwe na siai aengorula rakle nkarelo engorulo sesen teatua hilo silanka neomoni ntoi uwebe yenyo kaengo rinkera nesulakire narishara etingangite toriswa odo. Nairabai kilo mwanto ngoro kile sana vishana. Enda mati ya Sidai TV kaji Vivian Kanoi.